No one can serve two masters. Anasema hakuna mtu yeyote awezaye kuwatumikia mabwana wawili. Either you'll hate the one. Kwa kuwa ama umchukie huyu. Or love the other. Ama kumpenda yule mwingine. Or you will be devoted to the one. Au utashikamana sana na huyu. And despise the other. Na kumdharau huyu mwingine. You cannot serve God and money. Ninyi hamwezi kumtumikia Mungu na mali. The Lord must come and judge. Bwana lazima aje na kuhukumu. The reason he comes. Sababu anayokuja. Is because. Ni kwa sababu. This generation. Hiki kizazi. Has loved money more than God. Look at the churches. Look at on your global TV. The lie for money. Kimependa pesa kuliko Mungu. Tazameni kanisa zenu. Tazameni runinga zenu. Upendo wa pesa kanisani. And that's why he told these two prophets step forward. Ndio sababu akawaambia hao manabii wawili wakanyage mbele. And shut down the churches. Na kisha kufunga makanisa. That they may not continue lighting up the useless fires. Ili wasije wakaendelea kuwasha zile mioto zisizofaa. With the prophecy of the coronavirus. Na unabii wa virusi vya corona.